Hii ni hadithi ya kusisimua ya binti Erika, safari ya kutoka kwenye kiza cha mateso kuelekea kwenye mwanga wa mafanikio na upendo wa dhati. Anguko la furaha. Maisha ya Erika yalianza kama ndoto nzuri katika kijiji cha kijani kibichi cha Mloo. Akiwa mtoto wa pekee kwa wazazi wake, alipendwa na kuthaminiwa. Lakini kama upepo mkali uharibifu, ajali mbaya ya gari iliondoa uhai wa wazazi wake wote wawili kwa mpigo. Ndani ya usiku mmoja, Erika aligeuka kuwa yatima, na nyumba yao iliyokuwa imejaa kicheko ikawa kaburi la ukimya. Mikononi mwa simba jike. Baada ya msiba, Erika alichukuliwa na shangazi yake, Billy Zawadi. Wengi walidhani amepata kimbilio, lakini kumbe ameingia kwenye tundu la simba. Zawadi aligeuka kuwa mtesaji mkuu. Erika aliamshwa saa 10 za alfajiri kufanya kazi zote za nyumbani. Kuteka maji mbali, kulima na kupika, huku watoto wa Bi Zawadi wakishiba na kwenda shule. Wewe ni laana kwenye familia hii, Zawadi alikuwa akimfokea kila mara, huku akimtandika viboko kwa makosa madogo. Erika alilala jikoni kwenye mkeka uliopasuka, akizungukwa na moshi na njaa inayouma tumbo. Siku moja, baada ya kupigwa vibaya hadi kuzimia kwa sababu tu ya kuunguza mboga, Erika aliamua, hapa nitakufa. Usiku wa manane, akiwa na kanga moja mwilini na moyo uliopondeka, alitoroka kijijini na kupanda lori la mbao lililokuwa likielekea jijini Dar es Salaam. Maisha ya Jalalani. Jiji lilikuwa kubwa, la kelele na lisilo na huruma. Bila ndugu wala kujuana na mtu, Erika alijikuta akiishi mitaani. Ili asife kwa njaa, alianza kuokota makopo ya plastiki na vyuma chakavu kwenye majalala makubwa ya jiji. Alionekana mchafu, mwenye nywele zilizofurika vumbi na macho yaliyopoteza matumaini. Watu walimpita na kuziba pua, wengine wakimtukana. Lakini ndani ya uchafu ule, kulikuwa na binti mwenye nidhamu na moyo safi uliokuwa ukingoja muujiza. Msamaria mwema na mlango wa kwanza. Siku moja, akiwa ameketi kando ya barabara huku akipanga makopo yake, mama mmoja mwenye heshima aitwaye Mama Maria alimsimamia. Mama huyo aliguswa na macho ya Erika, macho yaliyokuwa na huzuni lakini yenye adabu. Binti yangu, mbona unafanya kazi hii? Mama Maria aliuliza. Erika alimwelezea mkanda mzima wa maisha yake kwa machozi. Mama Maria, akiamini kuwa kila binadamu anastahili nafasi ya pili, alimpeleka kwake, akamuosha, akamvisha na kuanza kumtafutia kazi ya ndani kwa watu wanaowaamini. Kukutana na John, penzi lililoandikwa mbinguni. Erika alipata kazi kwenye mjengo mmoja wa kifahari wa mfanyabiashara kijana aitwaye John. John alikuwa mwanaume mpole, mwenye akili, lakini mpweke sana. Erika alifanya kazi kwa uaminifu wa hali ya juu. Hakuwa tu mfanyakazi, bali alifanya nyumba ya John iwe na amani. John alianza kuvutiwa na tabia ya Erika, unyenyekevu wake, jinsi anavyojali kila kitu, na uzuri wake wa asili ulioanza kuchomoza baada ya kuacha maisha ya jalalani. Siku moja, John alimuuliza kuhusu kovu kubwa lililokuwa mkononi mwake. Erika alimsimulia mateso ya shangazi yake na maisha ya kuokota makopo. John aliguswa moyo na kusema, Erika, mateso yako yamefika mwisho. Sitaki uwe mfanyakazi wangu tena, nataka uwe malkia wa maisha yangu. Upinzani wa baadhi ya ndugu wa John waliohoji kwa nini anaoa muokota makopo, John alisimama kidete. Walifunga ndoa ya kifahari iliyokuwa gumzo mjini. Miaka ilipita na Erika aligeuka kuwa mwanamke wa shoka. Mungu aliwabariki na watoto 3 warembo, mapacha 2 wa kiume na binti mmoja anayefanana na Erika. Leo hii Erika ni mmiliki wa kituo kikubwa cha kulelea watima, akihakikisha hakuna mtoto anayepitia mateso kama aliyopitia yeye. Jua lake halikuzama tena, liliangaza kwa mwangaza wa upendo na ushindi. Hadithi inaendelea. Erika sasa ni mwanamke mwenye heshima, anayeheshimika jijini kama mke wa mfanyabiashara maarufu John na mama wa watoto 3 wenye furaha. Lakini maisha yana tabia ya kukurudisha kule ulikotoka, ili kufunga madeni ya kale. Safari ya kurudi nyumbani. Baada ya miaka 15 tangu atoroke kijijini akiwa na kanga moja iliyochanika, Erika aliamua kurudi Mloo. Safari hii hakuwa kwenye lori la mbao, alikuwa ndani ya gari jeusi la kifahari, SUV, akiwa na mumewe John na watoto wao 3, Junior, Alvin na binti yao mdogo Angel. Erika alitaka kufanya jambo moja kubwa, kujenga shule ya kisasa na zahanati katika kijiji chake ili kuenzi kumbukumbu ya wazazi wake. Nyumba ya magofu. Walipofika mbele ya nyumba ya shangazi yake, Billy Zawadi, Erika alishangaa. Nyumba iliyokuwa na fahari zamani sasa ilikuwa gofu.
Paa lilikuwa linavuja na uwanja ulikuwa umejaa magugu. Pale mlangoni alimuona mwanamke mmoja mzee aliyekonda, amevaa nguo zilizojaa viraka, akijaribu kuwasha moto wa kuni kwa shida. Macho yake yalikuwa na upofu wa nusu na mikono yake ilitetemeka. Alikuwa ni Bi Zawadi. Shtuko na machozi. Gari la kifahari liliposimama, wanakijiji walikusanyika kushangaa matajiri waliokuja. Erika alishuka taratibu. Alikuwa amependeza, ngozi yake iking'aa na harufu ya manukato ya gharama ikijaza hewa. Bi Zawadi alijaribu kusimama kwa tabu. Wageni wangu, karibuni. Mnahitaji nini? Sauti yake ilikuwa imekauka. Erika alimtazama kwa muda mrefu. Kumbukumbu za viboko, matusi na njaa zilipita kama picha. Alikumbuka siku aliyopigwa hadi kuzimia. Lakini badala ya hasira, Erika alihisi huruma. Shangazi, ni mimi. Erika alisema kwa sauti ya upole. Bi Zawadi aliganda. Alijaribu kutoa macho yake yasiyoona vizuri. Erika, yule binti wa makopo. Haiwezekani. Erika alikufa kitambo. Erika alimkaribia na kumshika mikono ile iliyokuwa ikimtandika viboko zamani. Mungu hakutaka nife shangazi. Alinitoa jalalani na kunipa heshima hii. Bi Zawadi alianguka magotini na kuanza kulia kwa sauti ya uchungu. Alikumbuka jinsi alivyomfukuza binti huyu na jinsi watoto wake mwenyewe walivyomtelekeza na kwenda mjini bila kurudi kusaidia. Nisamehe Erika. Unisamehe kwa ukatili wangu. Laana ya mateso yako ndiyo imenifikisha hapa. John alitaka kuingilia kati, lakini Erika alimzuia kwa mkono. Erika alimuinua shangazi yake na kumkumbatia. Nilikusamehe siku nyingi shangazi. Bila mateso yako, nisingekuwa na ujasiri wa kwenda mjini na kupambana hadi kuwa hivi nilivyo. Leo nimerudi kukulipa wema kwa ubaya. Erika hakumwacha shangazi yake kwenye lile gofu. Aliamuru mafundi waanze ujenzi wa nyumba mpya ya kisasa kwa ajili ya Bihaya. Zawadi hapo hapo kijijini alimwajiri muuguzi wa kumlinda na kumlisha na kumfungulia akaunti ya benki kwa ajili ya matumizi yake. Wanakijiji walibaki vinywa wazi. Walitegemea Erika angerudi kulipa kisasi, lakini alirudi na upendo. Bi Zawadi alibadilika kabisa. Alikuwa mshauri wa wanawake kijijini, akiwafundisha umuhimu wa kuwajali yatima. Siku ya uzinduzi wa shule ya msingi Erika Memorial, Erika alisimama mbele ya umati. Alimtazama John aliyekuwa akimtabasamu kwa fahari na watoto wake waliokuwa wakicheza uwanjani. Moyo uliovunjika unaweza kuponywa, Erika alihutubia. Usiache kuota ndoto hata kama upo jalalani, maana Mungu haangalii ulikotoka, anaangalia unakokwenda. Erika aliondoka kijijini huku ameacha alama ya kudumu, si kwa majengo tu, bali kwa moyo wa msamaha ulioshinda chuki. Baada ya kurejea kutoka kijijini, Erika alijua kuwa utajiri na jina kubwa vinaweza kuwaharibu watoto wake wasipojua thamani ya utu na jasho. Aliamua kuwafundisha somo ambalo wasingelipata kwenye shule zao za kimataifa. Swali la Junior. Siku moja, wakiwa wamekaa kwenye meza ya chakula cha jioni katika jumba lao la kifahari, mtoto wao wa kwanza, Junior, aliuliza swali lililomfanya Erika na John kutazamana. Mama, kwa nini unatusisitiza kila mara tusalimie walinzi wa getini na kuwasaidia wafanyakazi wa ndani? Sisi ni matajiri, si ndio kazi yao? Erika alitabasamu kidogo, lakini moyoni alijua huu ndio wakati wa kupanda mbegu ya unyenyekevu. Alimgeukia John, na John akatingisha kichwa kuashiria, ni wakati sasa. Jumamosi iliyofuata, badala ya kwenda kuogelea au kwenye maduka ya kifahari, malls, Erika aliwavalisha watoto wake nguo za zamani na kuwapeleka kwenye soko moja kubwa la jijini, eneo ambalo lina mazingira magumu. Leo, Erika alisema, hatutanunua chochote. Leo tutafanya kazi. Aliwakabidhi Junior, Alvin na Angel magunia madogo. Aliwaambia, okoteni makopo yote ya plastiki mnayoyaona hapa sokoni na kuyajaza kwenye magunia haya. Jasho na machozi. Watoto walishtuka. Jua lilikuwa kali na harufu ya soko haikuwa nzuri. Junior aliona aibu, akidhani marafiki zake wa shule wanaweza kumwona. Alvin alilalamika kuwa mikono yake inachafuka. Angel mdogo alianza kulia kwa uchovu. Lakini Erika alisimama pembeni yao, naye akichukua kopo moja baada ya jingine. Hapa ndipo nilipopatia chakula chenu cha kwanza, aliwaambia kwa sauti thabiti. Kila kopo mliloliona ni alama ya heshima ya mtu anayetafuta riziki ya halali.
Baada ya saa 3 za kazi ngumu, walienda kuyauza makopo yale kwa mnunuzi wa plastiki. Walipata kiasi kidogo sana cha fedha, fedha ambayo isingetosha hata kununua ice cream moja kule mjini. Walipofika nyumbani, Erika aliwaketisha chini. Fedha hii mlioipata kwa jasho lenu leo ina thamani kuliko mamilioni niliyowawekea benki. Inawafundisha kuwa mtu anayeokota makopo barabarani si wa kudharauliwa, ni shujaa anayepambana na maisha. Tangu siku hiyo, tabia ya watoto wa Erika ilibadilika kabisa. Juni alianza kuanzisha mradi shuleni wa kukusanya vifaa vya shule kwa ajili ya watoto wasiojiweza. Arua Penny akawa mlinzi wa watoto wanaoonewa, bullies, shuleni, akikumbuka kuwa mama yake aliwahi kuonewa pia. Angel akawa anashirikiana na mpishi wao kuandaa chakula na kumsaidia kupanga meza, akionyesha shukrani kwa kila huduma. Miaka kadhaa baadaye, John na Erika walikaa kwenye kiti cha bembea bustanini mwao, wakiwatazama watoto wao wakikua na kuwa vijana wenye busara. Hawakuwa tu watoto wa matajiri, walikuwa vijana wenye mioyo ya kibinadamu. John alimshika mkono Erika na kusema, "Mke wangu, ulitoka jalalani ukiwa huna kitu, lakini umerudi na utajiri wa roho ambao utaishi vizazi na vizazi." Erika alitazama anga la usiku na kutabasamu. Safari yake ilikuwa imekamilika. Kutoka kwa binti yatima aliyeteswa hadi kuwa malkia aliyezaa wafalme wenye huruma. Hadithi hii imefika mwisho wake mtamu.